Mnaona sasa hivi wanatembea wanajigamba. Uhuru wanaogopa hawezi kuwashika. Wanajigamba kisha iba pesa anakuja naye anasema nataka kufanya rambe kwa kundi ya vijana milioni 5. Kundi ya kina mama milioni 5. Basi ya shule milioni 10. Gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100. Na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ngine mpata wapi? Mpata wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani?